Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Double room ndio muundo wa nyumba, kodi yake ni 9000 na iko upande wa Udhiru Gishagi. Udhiru Gishagi, muundo wa nyumba ni double room na kodi yake ni 9000. Kwa 9000 za Kenya peke yake utaweza kujinyakulia ama kuanguka, na hii ni muundo wa nyumba double room iliyoko Udhiru Gishagi. Sitting area ama sembule kama unavyotabasamu, futi 8 kwa 9, futi 8.9 kwa futi 10.7, samahani. Sakafu yake imewekwa oksidi nyekundu, imepakwa oksidi nyekundu. Nyumba yenyewe, chumba chenyewe cha sembule kinayo dirisha futi 1.7 kwa futi 2.11. Kuta za nyumba zimepakwa rangi ya kahawia. Kitabasamu vyema utaona kwamba kunayo double socket, kuna socket ndani ya chumba hiki cha sembule. Pia kunayo light switch pale kwenye kuta ya nyumba. Kumbuka chumba hiki ni double room, kinapatikana tu Suluhisha kupata nyumba Kenya. Tabasamu, ceiling ya nyumba ama paa, rangi yake samawati, ina vijimaua ama maua ya kurembesha pale juu iliyochongwa na kupakwa rangi ya samawati. Tabasamu, chumba kingine. Double room yenyewe kama unavyotabasamu inayo bafu futi 3.10 kwa futi 4.8. Hapa ni mahala kwa kuogea. Tabasamu, vyumba mingi hazinanga hii. Circuit breaker pale kama unavyotabasamu maridadi tena sana. Chumba hiki ni double room kilio na nafasi kubwa tena sana. Tuelekee kwenye chumba kingine ambacho si kingine wala ni chumba na ambacho waweza kitumia kama chumba cha kulala. Chumba chenyewe ni futi 8.9 kwa futi 10.7. Chumba kubwa tena sana, nafasi kubwa tena sana. Light switch pale kwenye karibu na mlango. Tabasamu customer, kumbuka chumba kama hiki na vingine na nyingine zinapatikana tu Suluhisha kupata nyumba Kenya. Chumba hiki cha kulala kinayo dirisha futi 3x3 na hanging rail yake pale juu yake. Pia kama unavyotabasamu kinayo double switch nyuma ya mlango, kidhibitisha kwamba uwepo wa stima ndani ya nyumba hii. Stima iko kwa wingi, utaangaika customer. Katikati pale kwenye paa kunayo bulb holder kama unavyotabasamu, ikionyesha. Pia kuna chumba kingine hapa, shower room. Pia ni mahala pia waweza ogea. Kumbuka ni double room iliyoko Udhiru Gishagi na kodi yake ni 9000 za Kenya peke yake. Pia kama unavyotabasamu kwenye chumba hiki kuna shelf. Chumba hiki pia waweza kitumia kama vile kitchen. Waweza kitumia kikiwa kitchen customer. Sisi Suluhisha kupata nyumba Kenya tunakutafutia manyumba mali safi na kalikali kama hizi katika maeneo mazuri yanayopendeza, mahala utaweza kujikuza hizi virahisi. Choo ndo hiki hapa ncha nje, kisafi tena sana customer kama unavyotabasamu. Mbali na shughuli hii tuna zingine mingi kama vile Suluhisha kupata nyumba Kenya. We are marketers, not house agents. We advertise vacant houses. Reach out to us and we bring you tenants. We help you get rental houses within Kiambu and Nairobi. Visit our social media platforms, call or WhatsApp to view beautifully furnished houses. Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Suluhisha House Help or House Boy Bureau. We assist you find a house boy or a house girl.
For more information, get us on Twitter at Suluhisha, on Facebook, YouTube, and Instagram at Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. You can also call us on 0742-690-581 or 0100-929-586.